Ujue hii ni nzoo. Unaona hii inakaa hivi. Hii ni mbazi. Hii. Eh, hiyo.
Nilipanda mwezi wa 10. Sawa.
So tumemaliza kulima. So shamba inakaa hivi. Yo, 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 yo. Oh, and these are my dragon fruits, by the way. Zimekua. Zimekua, zimekua, zimekua. So don't forget to like, subscribe, and comment.